haya mambo ya ahadi haya. Baada ya Mwijaku ni shabiki wa Simba na pia ni mhamasishaji wa mchezo na mambo mengine mbalimbali. Jana alitoa ahadi ya kusema kwamba kama Yanga itaifunga Simba dakika 90, sio kipindi cha penalti, basi atamtoa mke wake kwa kumpa Ali Kamwe ambaye ni msemaji wa Yanga, ili amuoe na waendelee na maisha yao. Sasa leo Simba imefungwa bao moja bila, na mfungaji ni Max Zengeli. Sasa Ali Kamwe naye akaipokea, akasema maneno machache kuhusiana na hiyo ahadi. Katika posti yake Instagram ameandika kwamba kumbe mke anauma bana. Yaani hivi kina Juma Lokole, akamtagi Juma Lokole pale, wanavomposti mke wangu wenzenu nasikia wivu, hapo akaweka emoji pale ba kicheko sana, akiwa anamaanisha kwamba yeye ndio timu yake imeshinda na ahadi ni deni, anataka sasa apewe mke wa Mwijaku kama alivyoahidiwa na Mwijaku mwenyewe. Lakini Mwijaku naye baadaye ameweka nani pale video akionyesha hivyo na mbwa nyumbani kwake, na huyo mbwa mwenyewe anamuita J, kwa hashtag pale JJJ don't try, na washauri mno kwamba ameweka ulinzi yote atakayefika pale kwa ajili ya kutekeleza hiyo ahadi, basi akumbuke kuna mbwa anaitwa JJ, chochote kinaweza kumkuta. Lakini baadaye akaweka post nyingine ikionyesha kwamba alichokuwa amekizungumza awali akikuwa sahihi na hakuwa katika mudi yake. Ameandika hivi: nilikuwa unsound mind, kisheria na sheria inanilinda, natengua kauli. Akaeka katika alama ya kufunga yale maneno, natengua kauli, ikimaanisha kwamba wakati anazungumza yale maneno ya kumtoa mke wake alikuwa unsound mind. Na chini pale akasema kama kuna mwanasheria anisaidie, je mtu akiwa unsound mind na ukazungumza vitu kama alivyozungumza, je itakuwa ni kosa au inakuaje? Lakini nimeweka kwamba ametengua kauli alichokuwa amekimaanisha pale mwenyewe kwa madai yake kwamba alikuwa sahihi na alikuwa nilikuwa ali sound mind, kisheria na sheria inanilinda, natengua kauli. Ndivyo alivyoandika Mwijaku.